Kwa hiyo kwa mwaka huu tumeona tutumie muda huu wa hizi siku 4 mpaka ya 5 kutafakari masuala kadhaa ya kimazingira, na kauli mbiu ya mwaka huu ni tuhifadhi mazingira kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo hiyo ndio kauli mbiu ya mwaka huu. Na katika kipindi hiki tutafanya mambo mengi na tumeshaanza tangu tarehe 1. Tulianza kuna media ambao tulianza nao tangu tarehe 30. Kwa hiyo walianza Jumamosi. Kwa hiyo tumeanza tunatumia muda wa kutafakari masuala tofauti tofauti yanayohusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Ambao kimsingi ni umuhimu wa utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo tunahamasishana na kuelezana umuhimu wa kutunza mazingira, kuelimishana, kushiriki katika shughuli mbalimbali za usimamizi wa mazingira, na kuangalia au kujadili mbinu mbalimbali za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, pia kuangalia mbinu za kukabiliana kuenea kwa hali ya jangwa au ukame. Nadhani tunakumbuka kuwa kuna baadhi ya maeneo ambapo kutokana na ufyekaji wa miti kumekuwa na miti na katwa, kwa hiyo kuna hali kama ya ujangwa inatokea. Kuna mambo mengi ambayo serikali inajitahidi kuchukua, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kwa wananchi kuwa kuna haja na umuhimu wa kuwa tunahifadhi mazingira, kwa kuwa na sisi tuna mchango wetu kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Na kwa kumalizia tu ni kwamba swala la utunzaji wa mazingira ni la kila Mtanzania. Kila mtu anaishi Tanzania. Sio swala la NEMKI, sio swala la serikali. Na sheria ya mazingira imempa jukumu kila raia. Ukiangalia kifungu cha 4 cha sheria ya mazingira, kwanza inatupa haki ya kuishi mazingira ambayo ni salama kwa njia zote, lakini pia inatupa na jukumu la kusimamia mazingira. Kwa hiyo hakuna ambaye anaweza akakwepa jukumu la kusimamia mazingira. Kama huwezi kuchukua hatua unakemea, kama huwezi kukemea unatoa taarifa kwa mamlaka ambayo inahusika, mamlaka ya juu, katika maana sheria ya mazingira imekuja mpaka kwenye ngazi ya mtaa au kijiji. Kwa hiyo wote pale wana nafasi ya kucheza kwenye kutunza au kuhifadhi mazingira. Na hii ni kwa ajili ya faida yetu sisi wa Tanzania, watu tunaoishi Tanzania kwa sasa hivi, kwa afya zetu na kwa kizazi kijacho. Kwa hiyo ni jukumu letu sote. Ni wapongeze tu kwa kuwa nyie mna nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwa watu wanakuwa salama.